I know you need a holiday. Let's go away for 6 months, twice in a year, baby. I know you want the fancy wedding. I don't call Beyonce and Jay-Z, then go come sing for you, my lady. Oh yeah, baby, oh. I know emergency, they see, girly, no matter. Plenty girls on my phone, but now you are the answer, yeah. I'ma show you know, say your love is the cool of my temper, oh, duh. I go give you my life, oh, before you wake up. My mind is made up. Baby, let me love you, love you, love you. I know go mess up, oh, baby, before you wake up. Wake up. I done the love up, oh. Baby, let me love you, love you, love you. I know go break up, oh, baby. Hard guy, now me they fall in love and this no be planned. Bad boy, bad boy. Mpenzi wangu Sam, kwa muda wote tulokuwa pamoja mpaka kufikia siku ya leo, hujachoka kunionyesha upendo, hujachoka kunifundisha na kunielimisha kama mwenza wako. Umekuwa ukijitahidi kunielewesha umuhimu wa kuwa kwenye mahusiano yaliyotawaliwa na hofu ya Mungu, kwani ndio msingi bora na imara. Umenijengea heshima, umenivumilia, umenikingia kifua katika mengi na umeweka jitihada ya kuweza kunielewa. Samuel, wewe kwangu ni baraka isiyo na kifani na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa zawadi ya wewe kuwa katika maisha yangu. Ninafahamu kuwa mimi na wewe sio wakamilifu, ila imani yangu ni kwa Mwenyezi Mungu ana mpango mkuu sana juu ya maisha yetu kama mwili mmoja. Therefore, I promise you to be a better wife every day that goes by, respecting you, cherishing you, praying for you, and above all, loving you unconditionally through every season in our lifetime. And I pray that God helps me to keep my promises to you. I love you.